Na ne utofati huko tukiari ya tanyomba. Yes. Na toge eta nangare mwe toga shira. Yes. Tondo tuki hako shira. Toto uko tuwe dena ine mwono. Yes. Kametiria kanado leme uko kametiria kwe koro ito kori ya meari eno fade siere ne ile ketie kwa mwono. Vande yage virikari alia mamore ito hena boni harawale. Hena hira resige. Yes. Esther Okenyuri. So denominated. Yes. George Morogara. Mm. Mwengi Mutuse, seno wa Korea Kibwezi. Hena Adan Kenan shotoka Yoroa Kena Hena women rep wa kore mwana wateta taveta etago Lydia Haika. Mwenoyogi hena redama orekina. Hena Edwin Sifuna. Hena eno kwambua. Hena Mirio Viambo. Hena David Kosing. Hena Otide Amoro no kutogoria miali mwana wa Mungu na hena Amina Mnyanzi wa kule mwana wa Malindi. Mwana huyo wa Azimio. Napili moge kwa hiyo. Mwana huyo kwa siri ya interest sio za Mount Kenya angasina MP wa Tharaka. Murugara. Hali adwa sio the. Otuga ndotire na notuga tatu tare na representative. Nota bonite. Eno ne kamete kuliga na dumeli ya utilo mwenye waira ne MP za Kenya Kwanza. Enavi ye kwa lelia maodoma IBC. Kuhu eno kamete ya ikarave ne kwa lia maodoma IBC. Ne kwa lia olia IBC ilio kakobo na kuthodeko na maodoma iki megi kamete ya IBC. Na kamete ya IBC na yo. Newe kwa lia maodoma iki osho kari wa mehaka. Eto dutroleta maudumaya mao shokili wa mihaka. Yet, iviwe totali na mudu miari ineno ya kamete ya IBC. Tuwe na constituency siyari tone yodha liyo. Kuligana, tuke rogu. Tuke, tuwe li toru. Kuligana na heweke. Uwe tekele kule ya weho wa adu. He constituency siyafati huko yodha liyo. Tuku gari. Kuligana, ilu ni tuwa heyawa constituency yegi. Duga ita siya tonego dhaliyo. Du hena toma itame. Hesi ya kunina na kuogarela. Hesi ya kudhaliyo. Yes. Na ita siya tonego dhaliyo heka. Madhiyo anea agweteto. Madhiyo ya, yes. Kiharu nea tuye kitaka nekonji tithanyo neeliku. Kiharu nea lihau. No hale na madhiyo ya. Na kagema. Nihale na odhaya. Nihale na mukoro ine. Nihale na teto. Izo ni ita siya kono idhaliyo. Kone ya kwa kio ni idara kwa. Na bere north ni yeta gosia kagoten ruika iga dario kanyitanio nengi kont kuga ibe nyitanio kana ana ehere ni kwehera tondu sia nyitanio ne anyitanio ni kwehera ne ehera na jira gu hena constituency mugwanja ihutete andu aitu sia tuikaga no sieherio gukoro gutari yes na ne ugoraki wa ukinyitanio nengi no ni kuga ni sia dario na ona ugitara wega ri na mu west na kora mbuga wale siwa kiu. Mudama. Mudama. Na mwest, neta constituency, ota hito todo aduwele gima kora wala unia kwe. Yes. Na kwa MP wako, ne. Ne mudama mwe kuyo. So, miario, ekiario,